Basi msikilizaji wangu wa online academy, ni mara nyingine tena. Leo ni tutorial nyingine na mwendelezo wa vipindi vyetu, tukiwa tunaendelea kutoa na kufundisha masuala mbalimbali yanayohusu graphics na kompyuta. Kwa hiyo leo tutakuja kuangalia jinsi unavyoweza kudesign maneno yako yakaonekana kwenye duara kwa kutumia Adobe Illustrator, ambalo kwa mara nyingi, muda mwingi nikiwa nikifundisha na nimeweza kupokea baadhi ya maswali ya wafuatiliaji wangu, wameweza kuniuliza jinsi gani ya kuweza kudesign maandishi kwa perfect kabisa kuweza kuonekana kwenye duara. Na leo ya set size, kwa hiyo mimi ninachora duara, na duara kulichora ni rahisi, na shift alafu na drag duara ili itakuja perfect kabisa. Kwa hiyo mimi naitolea fill, naliongezea, naliwekea stroke duara langu hili. Kwa hiyo hili size ipo, nimeweka stroke ya 11. Kwa hiyo nikiweka hapa, inabidi niende hapa ni copy alafu niende delete tena ni paste in place. Ina maana nimelipaste humo. Inabidi ni shift nilizalishe alafu niliarrange likae center. Inabidi ni arrange yakae center. Kwa hiyo hili nitalipunguzia opacity, nitalipa hili hapa, na hili naweza nikalipunguzia opacity nikasema lina kitu kama hichi, kitu kama hichi. Nikaselect, nikaalign center. Kwa hiyo baada ya hapo, na hili naliongeza kidogo, ili nazalisha tena jingine. Kuzalisha ni rahisi, una alt na kurudisha ndani, au una copy na una paste in place, na select yote na ya align kata hapa na hapa, naiwekea point. Kwa hiyo baada ya hapo, hii point inajitegemea, naweza nikaimove so hii point tayari inajitegemea. Hii naweza nikaimove hapa chini, na hii nikaimove hapa juu. Samahani, kumbe tulikuwa tumezalisha point nyingine, hizi nazifuta ambazo tulikuwa tumezalisha. Kwa hiyo shape yangu, ila mashape haya yako perfect, nayafuta. Kama nayafuta, au na control Z ili nizalishe mashape ambayo ni perfect kabisa. Na copy ili nizalishe type ni path, alafu na double click hapa, naandika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na select na naongeza font size, na select yakae center, alafu nachagua font, nasema Poppin. Hii ni font ambayo naitumia, Poppin, ambayo ninaipenda. Na hiyo hapo, kwa hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nakuja hapa kwa direct selection tu, na select na bonyeza, na leta kasa yangu hadi hapa kwenye maneno yanapoanzia kuna kidude kama pembe nne, navuta mpaka hapa mwisho. Kwa baada ya hapa nakuja hapa kwenye type, nakuja kwenye character. Kwa hiyo kwenye character hapa nitaseti iwe baseline ni hapa.
Baada ya hapo imekaa kwenye center. Baada ya hapo nakuja type on option path, nakuja type on option na select center. Alafu na preview, naona inakaa center, yanakaa center. Baada kukaa kwenye center hapa, kwa hiyo nakuja na select ya chini, naandika Wizara ya Madini, Wizara ya Madini na Nishati, Wizara ya Nishati na Madini. Nafuta andika Wizara ya Nishati na Madini, na nyingine direct selection tool, na hapa direct selection tool navuta mpaka hapa. Kwa hiyo naangalia size ya haya maneno, size ya haya maneno ni 34. Size ya haya maneno na hiyo ni 34. Kwa hiyo na yapo katikati. Kwa nakuja kwenye type in option. Kwa hiyo na preview nione, alafu nikiarrange center yanakuwa hivi, baseline, alafu na ya flip. Ina maana itakuwa hapa nimeya flip, naongeza size kadogo haka. Nakuja kwenye character, kwenye base yakae hivi. Baada ya hapa, kwa hiyo naona kama kitu changu kipo perfect. Kwa hiyo nachora pembe, nachora duara kadogo haka, nakuja kwenye effect, nakuja distort, nakuja zigzag na preview ili niwe naona. Kwa hiyo hapa kashape kangu haka kalikuwa nilikuwa nimekatengeneza kawe hivi. Kwa hiyo inabidi nije hapa chague layout. Kuna option naitafuta hapa ni scale hizi. Scale, kwa hiyo hapa naweza nikascale kwa kurudi nyuma ili isiharibike. Shape yangu inakaleta haka. Kwa hiyo nakuza haka ili kawe kadogo kabisa haka. Kwa hiyo na hapa na alita ili nipange kwenye mstari ili ya maneno yangu yawe perfect kabisa. Kwa hiyo hapa inabidi, kwa hiyo hii inaambatana kuweka picha kwenye shape yoyote. Kwa hiyo na select ya ndani, nakuja hivi vidude hivi na right click hiki, na right click, left click na draw inside. Kwa hiyo baada ya kudraw inside itachora shape kama hii. Kwa hiyo nitakuja file, nitakuja place. Kwa hiyo place nitakuja kutafuta dokumenti zangu zilipo social icon. Kwa nitatafuta social icon, niweke YouTube. Kwa hiyo nikiplace hapa, kwa hiyo hapa inabidi ni size iingie kwenye hii duara. Hiyo ni njia rahisi ya kuweza kuingiza kuchora maneno yakakaa kwenye shape. Kwa hiyo nikimaliza narudi hapa, naenda draw normal. Maneno yangu yatakuwa hivi. Na ya group. Baada ya hapo
tayari yameshakuwa kwenye grupu. Ishakuwa tayari imeshaya grupu. Asante kwa kuitazama channel hii, kumbuka kusubscribe na kulike na kucomment ili wa kwanza kuweza kutazama video nyingine tukiwa tunaposti.